initially, ungedhani polisi wanagoma. Yeah, so I also do have a phone app which you know, we have already collected 4 donuts. So you can as well throw the 5th one, 6th and the... Hi! Tata! Unaenda? Joe? I'm recording. It's live, yeah. Ujionekana? I'm good, where are you going? Nimetoka... Of course, kuona city council because of the shop, harassment, everything. But at least now I'm from seeing the boss. Okay. Anytime they come to your shop, just call me. Imagine. This mandamano, you come arrest people every day. Yeah. When you guys open even during mandamano? No. Sasa hizo siku zenye tunafungua. Oh. Maji sasa watu wajafungua. Tunafungua na imagine. Hey, imenifika huku mpaka leo nimekuja nitakutana na mkubwa mwenyewe. Oh, yeah. Okay. Mimi ni kwa kazi. Naona. Good to see you. Thank you. Oh, you're telling us how... I'm showing you guys what's happening. Wenye wako nyumbani waone kunaendaje. Eh, wakuje tao, wakuje kazi. Wakuje kazi na wana leo watu wamefungua but unajua kishaingia watu wanaingia 11. 11. 11 hapo. So watu wafunge. Tu kwanza ndo wanaumwa. Sasa ni sio wanatokelezea. Wanakoga wamesanya sanya tu. Ivo. So, okay. Hi, poa. Nice to see you, mama. Let's keep in touch. Business ikirudi yake. Aina shida. Don't give up. I told you never give up. Ata ikuwe nini, don't give up. Where is kuma tu? Sawa. We'll talk. Yeah? Okay, mama. Thank you. Okay. Okay, share the life. Yeah. Highly focused, but I will only amesema no maandamano. Amesema wapi? Baba amesema wapi? Baba. Nasikia ati mtu anasema baba amesema ati amesema no maandamano. Ivette. Kwani ni yake? Eh? Kwani maandamano ni yake? I wonder. Kwani yeye anaandamana? Sahii niko hapa sisi. Kama hujasubscribe please. Yes. Wasubscribe tufike 200k subscribers. I'm pushing hiyo barabara kwenda juu. Kenyatta Avenue huko juu. We are heading to Kenyatta Avenue. So, this is the situation. Mostly unajua huko juu huko nini? Naitwaje huko? Uptown. People don't open their shops. Huko chini ndo watu fungua sana. Huko ma shops mingi. Hata yetu hakuna maandamano. I wish is to see Kenya going for tufanyie wewe tulifanya ile siku ya chiro. I know nifanyie hivyo. Share the live, tell a friend to watch Trudy Kitui. Si mnataka kuona what's happening, so mimi niko kwa street. I have to be here and update my fans. So wacha nizunguke niwaoneshe ile kuko. Wacha ni calm, Saima. Some are open, some are not. No, Ani, well, yesterday some shops are open, others are not. Wow, just miss you. Guys, share the live, like the video. Tuko 38 likes na tuko 600 in 3. Make sure una like your video, okay? Please like the video, it will really help. Hizo likes zinakuanga muhimu sana. And let's pray for our country as well, okay? Every time you wake up, make sure you pray for our country, pray for your friends, pray for your family. Ivo. If the day has come that you there's nothing much. Walai?
mara mtu amefungua but kisa ndio nyuma kubwa. Unaona hii kuna speed. Nishikia tu mic. Hapa ni wapi? Hapa ni Moi Avenue. Hala nyimu komboka. Ah. Hii hata si agency. Nini? Request. Aya, nasema mtu alifungua. Hmm? Alifungua bag. Eh. Nilichukua. Hata si mimi. Kwani utumii? Sinatumia, sinataka kuweka hapo. Ita eh? Itapik. Ungeshikilia tu. Unge. So ungeshikilia tu kwa mkono. Mimi tunaona ile big motor ile. Hiyo sasa ya yeye umejua alijiwanga tujua fight. Hiyo hiyo side ya kuare. But hii nyingine ya tao ni hiyo tukitembea. Mm. Mama nyuma, sina jile penye mnaenda hivi mtu wako nyuma yako na kukubuza. Da, we are beat. Mana kukubuza mkongo hivi kumbi asha kukua baga na kishu mkongo. Haka chukua? Hakuna hivi kisaidia nyuma ikuangi na kishu mkongo. Naekango kumbele. Mzee niko na double chukua. So guys, tuko hapa hivi. This is Kenyatta Avenue. This is Kenyatta Avenue. Security ko tight. Watu wana move to. Okay, na move to so because Etwaje Boni said people should meet at I wish tungeenda na ile side naona ile lori hapo ngeenda but tuenda tuzunguke hivi si kuna njia pale. Acha niende nikuje kuna kwa nyingine yes TikTok wananisumbua na TikTok wana kubana eh yani kwa barabara wanasema oh violate am pokoni risk. Ukivuka kama uko live. Eh. Sasa kama jana sikutembea kwa gari kwa hivyo. So mimi urudi side nyingine. So hivi na panga mina account urudi side nyingine katika UK. Na nyingine ni paka. Unajua alinifungia hiyo account the whole week. Niko tu maandamano sichukui kitu tu. Awa ndo walirushiwa tear gas. Awa. Eh, si walipiga pale tear gas alafu mzee akachukua hivi. 1 2 akarusha ha. Akarushia hapo kwa hiyo gari yao. Walishuka mbio. Rudi hivyo. Kuidi hatuna kitu. So, Kimathi Street ndo hii. Kwa hiyo hapa mchongo hiyo huko mbele. Eh, hapa ndo hivi ngo watu watatu. Tamit. Ya muuliza kama wale jamaa. Jina mtaki. Atataki nini? Hautaki jina. Oh. Hey, ile jamaa alikuwa anasema, "Airport imeuzwa. Tunaenda airport." Siko mlo na kwa video. Oh, hiyo ndio. This is Kimathi Street. So I think people guys, this is where people are supposed to meet. Kimathi Street. Kuja tuende. Ha? Haina bechi? Hapa siko. Unajua zingine zimekanga ni. But sauti nasikika tu hata bila mimi. Nataka hata kutoa hii sahihi hata. Nilikuwa naibeba tu ngiwa sasa si haraka. Eh, lazima tu nabeba. Si lazima tu naibeba. Baki nifanye hivi. Kwa mwanga kwa nili post video asubuhi wakaitoa wakasema iko na hits. Ilikuwa video gani?
Okay. We go this way. Twende tu nini hapo, hapo nini? Si unakuwaga na nini una kukopi ile OTG? Unasema unakopi kwa simu. Yeye anafanya, anaenda ku edit siku anaposa. Eh, hiyo sasa. Kwa hiyo inaweza kuwa irrelevant because sasa haja gani? Unless uko na mwenyewe. Ama unless uko na ile OTG, una edit, una shoot ukikopi. Shoot unakopi. Na post. Kwa hakuna maandamano, ndio inaanza mala. Bado ndio watu wanaingia ingia. Wanafaa kumit nini? Hapo Kimathi Street. So, ni stay tuned tu tuone vile kutakuwa. Nitawaonesha. Yeah, so I'm already in Sulikuwa na wewe hizo sides nikaenda nikalipa pipeline. Siku ingi. Jana ta siku kuona. Jana nilikuwa. Mie ya hizi. Na Mimi nilikataa kwenda huko juu nilijua. Kwa zaini niyo. Nafikia hiyo mwashu. Kama nikubi. Na mzana. Nono huyo madamu wakabu. Na niangalia nini? Ilikuwa tumeenda huko tukazunguka hivi bado ikuja nini?
speaker. Yes, kari apande. Hey, look. Unajua miss kwa nime. Guys, niko hapa archives. So yeah. Anaweza toka. Sasa juu najua mista nini, sijui ndakupata aje juu simu yangu inaweza toka kutoka live ni kwa SMS. Simu yangu iko 44 ready. So guys, we are here. Hapa hivi ni archives. Watu wanapita pita. Yep. Wanapanga kondoka tuingie ndani hivi tunapoa kwanza the same time. Na pia you can visit our website at www.ropemfalls.co.ke. www.ropemfalls.co.ke. Hi.
Hii music ina nini, ina distract nini? Meni toa baba pale meni peleka. Pale meni peleka. Siko pale pale. Someone report this call. He's spamming. What is he doing? Call. Mimi spend vile Ruto anafanya. Sasa wapi ndo msalimie? Utampata wapi? Utampata wapi? Utampata wapi? Guys, leo nangoja tu polisi ya kuje kuniambia ati stop recording. Hiyo tu ndo vitu nimegoja, but hakuna mwenye amesema. Wametuzoea sana watu. Wasijaribu kututishia, lakini polisi wamejazwa kwa kila mahali, by the way, everywhere. Sasa hii wanapita tu, imagine, hawasemi kitu, at stop recording. Na tuone leo kama watatu respect ama watafanya hizo jiva zao. Kama ingekuwa hii maneno ya maandamano, ungefanya nini? Nauliza nani hiyo swali? Rais apewe time wacheni. Fresh, hebu ni taje tena ni furahi. Tebu hiyo polisi akutia gas tena ni tuende mfangano street camera. Kamera iko na manyunyu. Kiko na manyunyu. Swali. Hey guys, tuko wengi na mja like video surely. Tu like video. Mm-hmm.
Watu ni kama wanarudi home, wameona hii town. Najua unaingiaga ukidhani labda kutakuwa kuzuri, but unaangalia vile vitu zinaenda. Watu waonekani poa, kwa serious. Nimetoka. Hata simu yangu ndo mbaya, hata msiseme ni kamera. Simu nisikia nilibua simu. So the phone I'm using right now, it's not clear. Niliwambia mnibaie simu mkajini. Sasa mtakuwa mnaona live aje. Maumivu ya kudharauliwa umasikini, kila siku ninajipa moyo, ipo siku yangu tu, siku ipo siku yangu tu, bani bani barikiwe yangu tu, ipo siku nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nibarikiwe. Sawa. Ebu tusonge ile saidi ya kimazi. Nesikia nime. Ni lakini nilikuwa nimekuona those kwa najua ni wewe. How are you? Unafanya nini town? Nimekuja kuona hiyo mambo yetu ya Beni. Oh, iko aje? Iko poa. Okay. Eh, hali mbaya. Oh, aiko, si najua hii simu ni mbaya, unaona? Mimi nikiangalia hivi inaonekana tu poa. Lakini mtu akiwatch iko mbaya sana. Hebu nione. Simu ni mbaya. Nimeona hata sasa wananiambia hapa haionekani. Dola making video. Hiyo ndio shida. Nimekuwa nikikutafuta tu basic on the line. Kwa sasa hii. Alafu ananikujia tu. Guys, makosa si yangu. Nani anaongea kwa simu? Alikuwa anaongea kwa simu. Hapo ananiongelesha. Anaongea kwa simu.
Hey, I'm gonna make you.